أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطيرنا maadamu uko hai katika dunia, tegemea kusemwa, kutukanwa, kudhalilishwa, kuchukiwa, kupendwa. Lakini mwanadamu ikiwa yeye ataweka matumaini yake kwa Allah subhana, haya yote si muhimu kwake. Ikiwa Mwenyezi Mungu yakutambua wewe ni nani, inatosha. Siku zote wewe jihesabie, je, haya ninayofanya mimi yamridhisha Mola wangu? Je, haya matendo yangu yamfurahisha Allah subhana? Usijali makhluk, siku zote mridhisha Al-Khaliq. Kawaida binadamu kuzungumza, kusema. Lakini ukijiona wewe huna mtu kukusema, ujue una kasoro. Kwa maana ni kawaida binadamu kumzungumza mwenzao, kumsema mwenzao. Angalia pale unapokuwa na mafanikio, ni wangapi atakaye uanguke? Na wakati unapoanguka, ni wangapi wanakucheka, wanafurahia masaibu? Na hizi ndugu zangu ndio sifa za wanadamu. Lakini mwanadamu mzuri ni yupi? Ni yule anayefurahia mazuri ya mwenzake, hata kama yeye Mwenyezi Mungu akumjalia. Ndipo Mwenyezi Mungu na yeye akamfungulia milango ya kheri. Kwa hivyo katika huu ulimwengu utakumbana na wengi na mingi. Lakini weka matumaini yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hukuumbwa na fulani. Wewe umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yako, kipato chako, kila kitu, bahati yako imeshatengenezwa na Allah subhanahu. Kwa hivyo binadamu wanaweza kuzunguka ulimwengu mzima kukuweka chini. Lakini kama Allah subhanahu hajataka, haliwi. Kwa hivyo enyi ndugu zangu, tukae tukikumbuka, hakuna kama utu, wema na ihsani. Na siku zote mtu anapokufanyia mabaya, mlipe mazuri. Hal jazaa'u lihsan illa lihsan. Wewe endelea kufanya mazuri na utaona malipo yake kutoka kwa Allah itakuwa malipo ya aina gani. Wajazakumullahu khairan. Shukran.